What's up, guys? How are you? Wow, I'm feeling so deja vu. Kunaona kitu kaya? I'm feeling so deja vu. I feel like I've been taken back to civil service where I used to work. By the way, for the new people here, for those who don't know, yes, I was a civil servant for clean 8 years, or for 8 clean years. Anywho, my name is Millie Chebi. Welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, please subscribe and press notification bell so that anytime I upload any new video, you'll be among my notification gang. So in today's video, it will be totally different. Siko jikoni, lakini we will be cooking, but we'll be cooking things differently in a big space. In a factory, that is. So guys, just come with us as we take you through factory tour of a product. Just come with me. Having been in existence for over 75 years, this product is strong, durable, and bright. I'm talking of none other than the Blue Triangle Cement. So, twende hapa kwa factory and see how all this is done. So, come with us. Once again, engineer Masharia and architect Millicent. So we. Ni ma doctor, not Dr. Millicent. Yeah, oh, sorry, architect. By the way, we are Millicent. So we more of a kumbusha. Anyway. Anyway, we are here to answer those questions. Also, sisi pia tumekuja kujifunza. Hizi maswali za simiti utoka wapi, kwa nini simiti ni soft, kwa nini simiti inashikana, all those questions. Inashikana, what do you mean? Inatengenezwa aje. Kujua kuna watu watumianga simiti kuwa panya. Aje? Surajiki kuna hiyo simiti ikiwa soft, ikifika kwa tumbo, inakauka. Nikuuliza panya itakulaje simiti? Kama ushaitumia simiti kuwa panya, ukweli, comment ya. Here. Ya ukweli. No, wacha watu wa comment. Nisikai muongo. It's true. Anyway guys, I know you're just wondering, hey Mili Chebi, factory, simiti, ni gani? Kwa sababu mimi kazi yangu ni kuwapea plugs. You never knowings, by the end of this video, you might have a plague, you know? Anyway, guys, thank you so much for subscribing. Keep subscribing to my YouTube channel. Squeezy. Squeezy ni yetu. Tuneza change jina. Tuneza YouTube. Tuneza itaje. Silver button nilisha andiko jina yako. Okay, ya million itaandiko yako. Yetu basi. Mbaka tuongeze mila ndani. So, guys, just come with us to Blue Triangle Cement Factory. Karibu sana. Asante. Karibu. Engineer Theo. Yes. Engineer Masharia, architect Millicent. Welcome. Don't buy what he's saying. You could be an architect. Yeah, sure. Right? Yeah. With my use this year, nikianza kusoma na maliza 50. So, well, we are basically here to learn. Tujue ndio tuweze pia kujibu wa Kenya hapo nje wanataka kujua simiti inatengenezangu aje, what is the process and everything. So nani, you can ni nini hiyo? Raw, acha nitumie raw material ya simiti. Na kuja inakuwa fine. So unaweza tuambia the stages and everything. Yeah, simiti. Yeah, mainly ni material kan. Yes. That is the process tujenanzia. So the first I'll say 3 stages. Tuanza na raw materials, where we receive the raw materials, we start the pre-blending. So, utatupeleka tuone? Yeah. Ndiyo watu wane, tunaanzia hapa? Yeah, let's start. Tunapanda hapa mlima. Ni mlima. Good. Tutapata raw materials hapa. Mada mini zoezi. Hii inaitwa reclaimer. Oh, reclaimer. Yeah, it's reclaimer. It is reclaimer. Taking the material now from ile nye umetoa quarries, inapeleka for grinding. Kule. Through hii conveyor. Hii conveyor mrefu hivi. This long conveyor hivi. Ndio inachukua hii material all the way to a grinding plant kule. Hizi ni hizi zinakaa ni kubwa. Hizi pieces ni kubwa kuliko zile. But basically these ones are the same. Tunatoka upande huu. From the quarry ni kubwa. Yeah. Then we crush it inakuwa smaller. Oh nice. So everything is crushed here. Yeah, you reduce it here a bit.
Ndio ikifika kule now it's easier to grind to find powder. Oh nice. Yeah. So sasa twende pale. Sasa hizi twende hivi nikuonyeshe where it is you are grinding it. Oh grind fine powder. Choma hiyo clinker we use coal makaa makaa ndio ile naona makaa pale so as you can see here makaa there is a mill here that grinds the coal to a fine powder so that you can use it kuchoma si makaa au si hivi mzito mzito venye si utumie hapana si makaa hii makaa ya si makaa coal ile ina mainiwa si makaa hii yetu ya kuchoma si makaa ya miti Call, Maka, call. Call. Oh, call. Hii ilikuwa natumika kwa train kitambo. Hiyo, hiyo, hiyo. Moto, we are... Kuna, unachoma from this end eh? Unachoma kutoka huko kutoka hapa sasa ile coal ime grind huko ina pampi all the way you burn it here so sasa hii unasema ni 1000 degrees hapa inside here it goes up to 1500 so this material eh unaichukua sasa from here una introduce kule juu inaanza kuteremka pole pole oh na inakuja hizi chambers kuna ile Is it these ones eh? The cyclones ni a separation. Aha. Unajua kuna hewa na mchanga. Na mchanga. Eh. So the cyclone eh ina separate. Joto ni hapa karibu kidogo. Kuna joto na inatoka hapa 1000 like one. Wasema 1000 to 1500 degrees. Si kaya it gets to 1500. Now hapa sasa is when you produce clinker. The major the biggest hardest thing to produce cement. And around within this company is known within Nairobi eh? Nairobi area it's only Portland who are producing clinker or clinker some of our neighbors they import it but for us we are making so it so that is what makes it blue triangle go blue triangle make it special and the quality yes the quality because you are able to control what you are making here oh and durability Where you cool your clinker from, you are blowing some cold air so you are cooling this clinker so you are telling me how do you like control everything up here there is a central control room come and take where all the equipment is operated online where are you now let's go up where From here you can be able to see everything. Yeah, you're able to control all this equipment. Eh? The kiln, is the kiln running. Ah. That is the cement mill. This guy is operating the cement mill. Mm. So from here you're able pale kile kichuma kinazunguka. Yeah, unaangalia. So you look at the parameters. You unaiangalia moto pia hapo ndio camera. So akisikia Ukisikia kuna noma anapiga simu. Simu radio. Unaona they are communicating via radio. Umenipata? Radio is faster. Oh, by the time una call mtu akao mteja. Radio inashika hapa and it's very fast. There's a radio communication. That's what it is. Naona you can see from here. Coordinator. This is the control room. Oh, thank you. This is very amazing. Babe! That's not right. Uje mwane moto. So how far are you on that process? Moto yo. Wacha ile moto. Lakini jashida ile moto ya balokoli. Sasa ile clinker eh. Ndio hii ile tumeunda huko. Ndio hii inatoka. Inatoka pale inakuja hapa. Inakuja na hii conveyor hivi. Hapa iko cooled already. Iko cooled about 100 degrees. That is very cool. Imetulia sasa. Yeye imepoa. Imepoa. So from there sasa
you take your other additives, the clinker plus other additives, unaileta kwa hii. This one now will grind it to cement, final product. So this is a ball mill. This is a grind clinker plus cement. Yeah, clinker plus other additives. So clinker is like the main ingredient. Clinker is basically almost like among pure cement. Oh yeah, yeah, yeah. But you have to add other things to make it workable. Eh? Yeah. Shikana nini? Yeah. So ni ipi? This is also in Siaga. Ah, nice. So after hapa ni packaging too? After hapa ni package too. It is now ready. What is coming out of here? Blue triangle cement. Oh nice. Mesema yote ni 50 kgs. So nikiingia hapa. Eh? Na ni moto. So mesema how many bags do you dispatch in a day? So in the whole day 30,000 per day. Yeah. Kila siku kila siku. Kila siku kila siku. Na haka kanatoa ngapi kwa parawa? Kanatoa parawa 90 tons parawa, which is 1800 bags. 1800 bags? Yeah. So 1 hour? 1 hour. 1800? Yeah. Ah, kazi mzuri. Yeah. Na umesema pale kama siyo 50 yezi toka hapa? Yezi kutunemuka hapa. Itazunguka mpaka ijae? Mpaka ijae. Ah, very nice. Na itaka rotation. Oh, rotation. Sawa, sawa. Na ujatuambia jina? Ni naito Mapenai. Mapenai? Ya, pizza. Masai? Yeah. Yedoi? Yeah. Na unasimamia? Mimi ndio nasimamia hapa. Since 2002. Miaka ngapi sasa? Sasa niko na 23 years. Asante sana. Yes, yes. Ah, very nice. Hata kabla tuja. Kuko na ile another pack huko? Oh, in that's a new one. Muna expand. Uko naye. Oh. Hiyo ni ya barabara peke yake. Ya simiti ya barabara peke yake. Oh, kuna simiti ya barabara na kujenga? There is a difference? Yeah, yeah, yeah. So, hii ni ya? Hii naitanga PPC. PPC ni? Hii ndio ya kawaida tu ya kawaida. Hii ndio ya kujenga nyumba. Ya manyumba. Lakini hii ndio ya huko. Ya kujenga barabara. Na magorofa. Oh, nice. Barabara, mwajenga magadhi? Eh, tumejenga magadhi. Mwajenga, by the other OPC, nilijenga conference. KICC? Yeah. Bado ni Blue Triangle? Blue Triangle. Oh, very nice. That's amazing. So tumeshukuru sana. Yeah. Asante, wacha tuendele kuona. Tumeshukuru sana. Yeah. Tumeshukuru sana. Asante. Yeah. Naeza dunga hapo kamoja? Yeah, naeza dunga. Kuja hapa, Jimmy, ni dunge. Sasa. Umesema timing. Kana dungiwa wapi? Good. Perfect. Niko sawa. Nipewe sibiti yangu niende. Ujamani mchapu chapukudi niko. Umesema ni experience. Sawa sawa, tumeshukuru sana. Hey, nice. So hii inabeba sibiti ngapi? Hii inabeba 600 bucks. Oh, 600. 600 bucks. 30 bucks. Hey, nice. Huyu ameogopa kupanda huko juu. Mimi naogopa heights, naogopa mass of water, naogopa as naogopa tu everything. Moto iko pale. Kwanza moto nasikia ni ajali. So asante sana Engineer Theo. Tumeshukuru sana. So this is supposedly our last process. Yeah, this is the last process. Yeah. Au ni customers wanachukua vitu zao? Customers wanachukua mali yao. Oh. So unakuja unaweka tu lori yako? Unangoja? Yeah, unakuja una reverse unawekewa unaenda. Nice. Chap chap. Ah, very nice. Yeah. Thank you so much. I think watu wamekuwa able to learn. Yeah,
I hope you guys have learned on how cement is processed. To be specific, blue triangle cement is processed. One thing I want to highlight, and mean me take home, it's Kenyan. Me napenda sana ku support what's Kenyan. Yeah. So if I ever build, you know, when God comes through, yes, I will use blue triangle. Because actually, kila kitu inatoka hapa Kenya, yes. And it's very easy. You know, it's benefiting us. Hatupeleki pesa mingi nje. That's the process. Nimwambia kazi yangu ni kuwapea natuma plugs kwa hii channel. Kama uje subscribe, you never know the next place we will go. Labda ni mali ya kutengeneza nini? Awezi jua. Good, thank you so much. Thank you for taking us through. Welcome. So, and men, big up for the good job you guys are doing here. Thank you, thank you. Sana for being at a Blue Triangle. It's Africa Portland Cement. Thank you. Asante sana. Asante. Wacha tuone packaging. Tujue tunabeba ngapi tuende nyumbani. Sawa. Jenga kwako na Blue Triangle Cement.